Musikimbie. Musikimbie please. Hakuna mkutano ya chama. Hakuna mtu anawapiga. Mbaki uko kwa reli. Mbaki hao vijana tumemalizana nao. Simama nyinyi muendelee na mkutano, simameni. Acha polisi watadili nao. Polisi watadili nao, nyinyi simama, you are safe. You are very very much safe, please. Come back. Hey, tulia, polisi watadili na usalama. Kuna watu wanakimbizana. Tulia. Aya DJ nipe ngoma, DJ nipe ngoma. Unajua na watu wangu ngoma. Unajua bawa ikama. Bawa ikama.